Uzinduzi wake ulifanywa kwa bashasha maeneo ya starehe mbalimbali ya Kiremba, bustani ya Mama Ngina Waterfront. Ina taswira mpya. Na hata tukikuja hapa at least kuna ile pavement. Wachuuzi nao walikuwa wamefurushwa awali ili kuwezesha ujenzi wake. Sasa wanahofia ikiwa watarudi au la. Kule nyuma tulikuwa tunauza hapa Mama Ngina, by the way. Tulikuwa tunapata pesa, lakini hatukuwa tunapata pesa zaidi. Lakini vile sasa president wetu Uhuru Kenyatta amezindua hii mradi, tunaona kama sisi wanabiashara tutakuwa up, pesa itakuwa hapa Mama Ngina. Hadi sasa bustani hiyo ambayo imegharimu serikali ya kitaifa takriban shilingi milioni 460 inaripotiwa bado haijakamilika, ikitarajiwa kuwa kivutio kikuu kufuatia ujenzi wa eneo la kitamaduni, mikahawa na starehe za aina aina. Wakazi nao wakitilia shaka hadhi ya ujenzi wake. Hesabu wanafanya kweli hiyo pesa wanasema maitumia ni hiyo kweli? Hii inafanywa kabisa inaangaliwa inafanywa audit ya mahesabu ya serikali kweli? Inaonekana siwe tu ni uongo, ni ujanja fulani uko pale. Usimamizi wake pia unazua vuta ni kuvute. Serikali ya kaunti kupitia kwa baraza la wawakilishi wakidai katiba inaashiria pwani zote katika kaunti hiyo zinamilikiwa na serikali ya kaunti, na hata kuwasilisha kesi mahakamani kubaini umiliki wa bustani hiyo. Wizara ya Utalii nayo imesema ekari hizo 26 za ardhi ya Mama Ngina zimedhaminiwa katika wakfu na Wizara ya Fedha. Aidha, serikali ya kitaifa itashirikiana na muungano wa wadau wa utalii pwani, chama cha wanasheria tawi la pwani, miongoni mwa wadau wengine katika sekta ya utalii kusimamia bustani hiyo ya Mama Ngina. Isabella Kituri, K24, saa 1.